Wengine ambao hawana experience ya mazungumzo wanafanya miujiza. Miujiza. Nimeona cartoon imechorwa. Mama moja anavuruta mimi mguu. Anapeleka mimi Azimio. By force, by fire. Mimi ni mtu wa kuvurutwa na miguu. Hey. So we want them to relax. This country will be safe because we have leaders who are selfless and we shall discuss as equal partners. Na hapa niwaambieni mtoto wenu mmoja hapa ambaye anashikilia serikali vilivyo. Nimtaje jina yake? Anaitwa Fred Matiang'i. Mpigieni makofi. Hata wakati mmoja nilikuwa nikidhani Raila na Uhuru walikuwa na mpango waachie Matiang'i. Ilikuwa naona hivyo. Eh, lakini sasa kazi wamempa kazi ngumu. Anajaribu waziri wa interior. Mimi nilienda sana kumshauri huyu Felix Shisikani. Akaniambia, Mheshimiwa Vice President, tusaidie hapa. Rais Kabila anasema nikichukua wizara ya afya ya fedha, siwezi nikachukua wizara ya interior. Interior ni wenye mabunduki, unajua? Eh, machifu haya. Hata kuna mama moja, mama hapa wa ajabu, amekuwa paramount chief, senior chief, Jane Mwenja. Wangapi mnamjua? Jane Mwenja. Amekuwa promoted Matiang'i. Oh, hiyo timu yote ya mabunduki interior. Na hiyo ndio inchi. Sasa Shisekedi anauliza, hebu ni shauri. Kabila anasema nikichukua fedha, siwezi nikachukua interior. Nikichukua interior, siwezi nikachukua waziri wa fedha. Nataka mjue where we are because you are leaders. You are supposed to know. Usio wengine kiolela, zungumza, kuruka juu chini. They don't know how serious these things are. Nikamshauri Rais Felix, chukua interior. This is a government. Na kazuwa waziri wa fedha, wewe ndio unampa appointment letter, atakusaidia. Wewe unaweza kumuita wakati wowote. So, mtu kama huyo ni mtu wa kuvurutwa mguu. Aambiwe ingia Azimio. Kwa hivyo ndugu zangu, that is where we are. I'm talking at length. Siwezi kuongea hiyo, tunaenda daraja mbili tuwasalimie watu. Lakini nyinyi viongozi, mimi safari hii nawaomba. Nawaomba sana. Muniangalie na macho mawili. Lakini umejaribu? Kwa afadhali Wiper ilichukua ile ya Ben Momanyi. ODM hakuchukua mjumbe hata mmoja. Kinahubiri hawa kaingia na vyao na wengine. Safari hii vile naona tuingie One Kenya Alliance kupitia Wiper bila kushurutishwa, bila kujali chochote, atakupatia zaidi. Kwa sababu leo umemsikiliza korera yako. Fikiria, yatakafakari sana. Yale mekuambieni hapa siwaambia wa Kenya wajui. So this is it. And therefore tukitoka hapa tutarudi tena. Wangapi wanataka turudi? Mwisho nataka Maubi ni vile na huyu mwingine anaitwa Echate, kijana Echate. I'm so proud of these two young men from Kisi. Mheshimiwa Obiri, chukua vijana, tembeeni everywhere. You are going to turn around.